Vita ya Urusi na Ukraine ambayo Urusi walianzisha imebadili kila kitu kwenye uwanja wa kimataifa. Kwa watu wa kawaida wataona ni kawaida tu, lakini kwa wale watu wa rohoni watajua kwamba haya ni maandalizi ya vita kubwa zaidi ambayo itakuja duniani. Kwa sababu kuna yale mataifa ambayo yalikuwa hayataki kujihusisha na silaha na upande wowote, kwa sababu naona imebadilisha sera yao. Kwa mfano, Ujerumani tokea vita vile vya pili vya dunia, Ujerumani walibadilisha sera yao. Ukiangalia nchi za Ulaya pia kama Uingereza, Ujerumani na Ufaransa waliamini kabisa kwamba haiwezi katokea vita tena Ulaya. Kwa hiyo walikuwa wanapunguza majeshi yao, walikuwa wanapunguza uwekezaji kwenye silaha, lakini hiyo sasa hivi imeondoka. Umeona taifa la Ujerumani kwa miaka sasa karibu zaidi ya 80 limebadilisha sera yake. Kansela mpya wa Ujerumani aliyeingia bwana Friedrich Merz amesema ataboresha zaidi jeshi lake. Sasa hivi Ujerumani inalikuza jeshi lake tena. Inaanza ile race of armament. Inaanza kuongeza jeshi lake. Lakini ukiangalia nchi kama Japani pia, wa Japani kuanzia kwenye vita ya pili ya dunia wamekuwa na sera ya kuto kujihusisha sana kijeshi na wala kupeleka silaha nje ya Japani. Lakini tokea vita vya Urusi na Ukraine unaona mambo yamebadilika. Umeona pia nchi kama Uswizi ambazo huwa haziegemei upande wote zinaanza kubadili sera yao. Sasa mambo haya yana maana gani? Ukihesabu vita vya Ukraine na Urusi, alafu pia ukaangalia ile vita ya October 7 kati ya Hamas na Israeli, kuna kitu ambacho vinaungana, vinatengeneza kwanza armament, maboresho ya silaha katika mataifa, uwekezaji wa silaha. Sasa hivi nchi nyingi za Ulaya zinaongeza matumizi ya kijeshi kwenye pato lake la taifa. Tumeona Uingereza imetangaza itafikia 3% ya uchumi wake kijeshi. Nimeona waziri mkuu wa Uingereza bwana Keir Starmer ametangaza hivyo, na vile vile Ujerumani inaongeza, na nchi nyingine kama Poland zinaongeza. Ukiangalia hizi nchi kama Ujerumani, nchi kama Japani, kuna ile ideology waliokuwa nayo. Ujerumani ndio ambao walianzisha sana vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia, lakini vile vile Japani ndio ambao walihusika kwenye hiyo vita. Kwa hiyo kuna roho ambayo itakuja baadaye. Hiki kitu ambacho tunaita demokrasia, muungano si wa nchi za magharibi, baadaye utasambaratika. Itajikuta Marekani ni kama amebaki peke yake, labda kidogo na Uingereza, lakini nchi nyingi za Ulaya zitakuja kusaidi na upande wa adui, hasa Urusi na China na Irani na Korea Kaskazini na nchi nyingine kama Uturuki zitaungana. Ukiangalia pia Uturuki inajaribu kufufua ile Ottoman Empire. Uturuki chini ya Recep Tayyip Erdogan inajitutumua kutaka kuongeza ushawishi wake. Kwa hiyo nini kinatengenezwa? Kinatengenezwa kwamba baadaye usaliti kwa taifa la Israeli utatokea, na ndio maana unaona taifa kama Ujerumani linaanza kubadili sera yake kuelekea Israeli. Hivi karibuni waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani na kansela wa Ujerumani huyu mpya amesema haielewi tena Israeli. Maana yake Ujerumani inaanza kupunguza sera yake. Kwa hiyo kama ambavyo nimekuwa nikisema kwamba Ulaya ni hatari zaidi kwa Israeli kuliko hata nchi za Kiarabu ambazo zinaonekana kama maadui, ndio hivyo Ulaya itakuja kusababisha kazi kubwa. Kwa hiyo unaona umoja wa Ulaya, unaona nchi kama Ufaransa, unaona nchi kama Ujerumani zinaanza kidogo kuiacha Israeli na kusaidi na upande wa maadui. Ni taifa la Marekani pekee ambalo ndo limebaki ni mshirika wa kweli wa nchi ya Israeli. Kwa hiyo tunavyoelekea mwisho kuendelea kwenye vita ya Helmagedon na vita ya Gog na Magog ambayo imeandikwa kwenye Ezekieli, Israeli atajikuta ametengwa na mataifa mengi, na mashindano ya silaha yatakuja zaidi, yataongezeka zaidi. Na hizo silaha sio kwamba zimewekwa tu, zitafanya kazi kwenye vita ya mwisho ambayo jeshi la askari kama milioni 200 litapanda kwenda kuipiga Israeli. Na hapo ndipo Yesu atatokea kumwamua Yakobo. Biblia inasema atatokea kumtenga Yakobo na maasi yake, na ndio hapo Wayahudi watamfahamu kwamba Yesu ambaye walimkataa kwa miaka mingi, kumbe
ndio yeye ambaye watamkubali sasa kama Masihi kitaifa. Sasa hivi kuna Wayahudi mmoja ambao wanamkubali Yesu kama mwokozi wao, kama Masihi, kama Meshaya. Lakini sasa baada ya hapo Yesu kuja kumokoa Israeli atakapokuwa amezingirwa na mataifa, ndipo watamkubali kitaifa. Na maandalizi sasa ndio haya mashindano ya silaha unayaona, ndio hizi sauti za kuipinga Israeli unaziona, ndio hii unamuona Urusi amechokoza vita, na sasa ile mbio za matengenezo za silaha zimeongezeka tena. Unaona Marekani anajaribu kutatua vita hii, lakini vita hii haitatuliwi kirahisi kwa sababu haya ni maandalizi ya vita kubwa zaidi ambayo inakuja. Kwa hiyo nini cha kufanya kama mpendwa? Ni sisi ni kujiandaa. Yesu anakuja kulichukua kanisa, Yesu anakuja kuwachukua watu wake wanaomwamini yeye. Hapo ndipo dunia itaingia kwenye chaos, itaingia kwenye vurugu, watu watauawa, maslaha ya nyuklia ambayo yametunzwa kwa miaka mingi, silaha ambazo hata hazijulikani, nyingine hazijaonyeshwa, zitatumika kwenye ile last battle, kwenye vita ya Armageddon na ile vita ya Gog na Magog. Kwa hiyo